Wanafunzi kutoka maeneo ya pwani hii leo wamekongamana kukashifu na kutafuta haki kwa tetesi za mwanaume mmoja raia wa kigeni kutoka Malindi anayedaiwa kuwanajisi watoto. Huyu mzungu anasemekana kwamba ni Mkenya, na nafikiri mna habari kwamba magari yake yalichomwa juzi alipokuwa anafukuzwa kushikwa, na kwa sasa anasemekana hajapatikana pale yuko. Tunataka kulani kwanza kitendo hiki cha kulawiti watoto, ya kwanza. Ya pili, tunataka kuuliza polisi na serikali kwamba kila njia itumiwe mpaka huyu mzungu afikishwe korokoroni. Hilo ni jambo la kusikitisha sana. Huyo mzungu kwa muda amekuwa akidanganya watoto na pamoja na wazazi, amekuwa akilipa wazazi ili waenda kalale na wale watoto wadogo. Jambo la kwanza mimi nataka ni laani kile kitendo cha yule mzungu, vile ambavyo amefanya kuharibu maisha ya hawa watoto. Na jambo la pili, na laani pia wale wazazi ambao walikuwa wanajua ama wanawaachilia watoto wao kwenda kwa yule mzungu. Wewe utamwachiaje mzungu mtoto na hujui yule mzungu anakwenda kufanya nini na mtoto? Ni masikitiko makubwa sana. Na tunataka pia habari hizi imfikie Prime Cabinet Minister Musalia Mudavadi, ambaye ile docket ya foreign affairs iko kwake, aweze kuangalia jambo hili kwa kindani sana, na tuweze kumpata mtu huyu, na si yeye peke yake, na wale washirika wake, kwa sababu tunajua jambo hili hakuwa analifanya peke yake. Lazima kuna washirika anawatuma kwa wale wazazi, na wale wazazi wakachukua zile fedha na kuweza kuweka watoto. Jamani, mtoto wa miaka 3 na miaka 6, hata hiyo starehe jamaa, hata kufanya starehe gani jamaa? Kwingineko ni kwamba